Mwereli wa Ovoro TV hasa kipindi hiki kinatokea Ovoro TV mtaani. Nienda kukukaribidhia muvangori wa muthenya umunthi wa Ovoro TV mtaani. Umunthi tumirite wa tauni ino yetu ya Embu. Tuthiete mwena umwe umunthi twina topic mwaki mwaki iria nienda tukorwe tukiariria muthenya uyu wa umunthi. Ndukacenjie mutambo nigetha tukorwe tukikuegeka utheke nginya wongererwo mbuga point cia muturire na ciatigara uvate rucio kiroko kwa mburi. Ndugacenjie mutambo. Ovoro mtaani ni ngetwa sarubi, wewe itakuwa atia? Nie, aho. Aho? Umamonoyo wa Embu? Misi wa Embu huku. Unafanya nini huku Embu? Nini, job tu hapa ya usani usani. Nakuwe kati ogwa? Kama kufanya nini? Mi, naunda hizi masandos, lavasos hizo. Hizi ni za pikipiki, del. Ebu tuimbie national anthem. Ya Kenya. Ya Kenya, Mati sapo tatapua. Ndiye kidogo, ndiye kidogo penye unajua. Amkeni Mungu wetu. Tufanye. Kabisa, kabisa. Tufanye. Endelea. Hapo nimechanganya. Wacha kasonge, anzia tena. Kaimba kitambo bwana. Amkeni ndugu yetu, tufanye kazi pamoja. Kenya inastahili heshima, ndio nini? Utaendelea kuimba? Mazee, mimi upande wa kuimba bana. Hapo liwezwa. Nayo Rolls spray unakumbuka hata kidogo? Rolls spray. Hiyo haki ya Mungu hapo. Wacha nikuulize hii ni hiki kikoge kiulia basic mono. Musa. After amemaliza kujenga safina. Ni Musa Unuhu. Oh, umejua. Ovoro TV mtani nie ngetwa sarubi weta kuwatea. Niambeta kwa Muremi Wanjero. Yuni nienda umbekire ondo umwera hizi mono. Minera National Anthem. Ate amkeni ndugu zetu. Wewe bwana bari atalena wewe. Nikiariga. Dariga na umire zukuru tena mono. Ndio ni mu Kenya. Ndio ni mu Kenya. Eh. Yes, ngoria kiuria kenge. Emboria. Ndege ikiuma mwana wa Embu guthie mwana wa Mombasa. Itumagira ndaika 90. Ndaika 90 sigana. Ndaika 90. Nege soke tumagira ithari mwana nuthu. No twerethie gitumineke. Kampu kia vau mauma la monte ni mega nene tondu dake kana internet la rimwe na nuthu ni undu umwe. Ne moge oyo ne moge darabo ta kunyite kana noa dukariga ni rumo ko yugunte noa gukukwa Ovoro TV mtani ni uri saka waru. Ndiye fani wa waru. Noni uri saka. Noni sionaga. Noni usionaga. Kiwaru kia mbere kia umire ku. Kiwaru kia mbere kia umire miru, kiwaru kira gitune. Kiaumire miru. Kiaumire miru. Maveni kiwaru kia mbere kiaumire tiri. Nura menyete ugu. Ndira menyete. Goku ni Ovoro TV mtani. Wita kuatia. Bita kwa Donstar. Donstar? Yes. Donstar kuma mwenoi wa Embu? Ye, mwenoi wa Embu. Ye, wika kate mwenoi wa Embu? Mwenda kia spare part, siya viki. Havo huo opposite, step 2 resort. Step 2 resort. Ye. Hapa niona vaina kirabu kita kwa bilionea. Ewe wakufi na bilionea club. Yes, inone Ovoro TV mtani nenda angoro ngekulia siyude igere. Hivya tosi ya Ovoro mtani. We ready? Ya, ni ready. We fiti? Yes. Mamua akua ina siyana inya. Siyana siyegana? Inya. North, South na East. Wakana eta kuwate ya? North, South na East. Eta kuwate wakana? West. Ovoro TV mtani auga wakana eto wa west. Kiwaru kia mbere kionekire ku
The president of Africa is what? I am not president of Africa. So, president of Kenya is Uhuru, is it? Yes. Yes, wa Kenya. Si wa Kenya bado ni Uhuru. Wa Afrika. Hakuna president wa Afrika. Uko sure? Eh. Ndege kutoka Embu. Kwenda Mombasa inatumia 90 minutes. 90? Kutoka wapi? Embu kwenda Mombasa 90 minutes. Na kurudi kutoka Mombasa mpaka Embu 1 hour 30 minutes. Kuambie difference ni nini? Hakuna, haiwezi kuwa hivyo. Kwa nini? Inapaswa kuwa the same. Hapana. Do the distance is the same. Mhm. Ugo ni kuko kuvana. 90 minutes kushuka na 1 hour 30 minutes kupanda. Kwa nini? Sawa, maybe ina depend na speed. Hapana, si mbona kuna mambo na speed? Nini? Difference ya 90 minutes na 1 hour 30 minutes ni 60. Mahesabu. Poro TV mtaani wetakuwa tia. Niembe tagu wa mureithi wa Wanjiku. Mureithi wa Wanjiku. Tusperere twa Wanjiku, mureithi kwa mrende moya vuva nginya mbere. Mureithi ni wote da ni rasperi kana ni Wanjiku. Wanjiku. Oh, U K W E. Nambiri ya mbere. No to soccer. Wanjiku ni gelinga idiga. So get him. U K I J N. Nikiaringa viga to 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 crocodile. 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 Yabari ya na K, alafu L, alafu O, alafu K. Tika idhirire babu. No, nini ragia? Ni uragia, kana kani kora, kona kora, nako kana kani kora, kona kora, kora. So kira ugu na uga. Kana kora kiora, kana tasokera mbigwe. Sokera rengi. Kana kani kora, kona kora, nako kona kara, kona kora, kora. Voga tagate wauga kaona kara kana wauga tia. Gato digere ba murori no boro TV mtani na gukono kwege kana kire. Nduka senje mitambo. We'll be right back.
mwiroreri wa Ovoro TV. Tabarira neno ya kuwendete ya Ovoro Mtaani. Omonde wa otori yangu ili tumirete tauni hili ya Embu. Na tauni eno ya Embu ni tuwakoroa. Togeisemania na kijana Jamba kuma mweno wa Embu. Kijana, weta kwa watia? Simon. Simon Mwatha. Nengu koro wa angi kuhulia Siulia basic Ndiyo koro ukienda kutumenyithia answers siyasi yoneguo. Wetoko Simon Mwatha. Tosperere rito liyaku kukuma kwe Mwatha nginya Simon Wambere tie nde mwere ya vuvan nginya ya mbere. Kine A H T A W M N O M IS. Wewe mwiroreri wa Ovoro TV novote gukorwa ugesperere tori yaku kwambiriria nde mwere ya mwiso ukete nginya mbere ni ngukuria thimo imwe ya kiembu tugukana aembu ni maise ndimo tugaga kenyo na kenyo tio ya nagira ivure. Yes, ni akorwa akimenya no turanyitanira eno ne Ovoro Mtaani ndoka sendie mutambo. Nina kuruwa ngeoka nigeza tukuruwe tukera nilia na Jesse ya Boda Boda tuigwe uriame kukuruwa magetova mawani mao. Yes, lekito kinyete tuwe retenari ria kunora rurimi kana nila tuwe taka Tang Twisters. Yes, kweru watia brother? Kika zina yu. Uita kuwatia? Dari umane dawa. Beza wali nikon muziri. Eta kwa Rincon Musiri. Nienda uso kire vuva wako e. Ice cream, you scream. We all scream for an ice cream. Ice cream, you scream. Ice cream, you scream. We all scream for an ice cream. Ice cream, for scream. Ice cream, for scream. Yes, reketu di nambere wa tokino raga rurimi. Yes, nawe ningukurwa wita kwatia? Eni abogo ngeto wa Joseph Njiru, ni abogo mwana wa Naivas, ni bone matacha gerana gesuma. Ouga we mwirori wa Ovoro TV. Mbe mbira mutangazi umwe wa Ovoro TV eta kwatia. Ambombera. Mwirori wa Ovoro TV tiga tuone kana Jamba yeva ni kuvotana na Tang Twister. Nienda usokire o vuva wako. Ice cream, you scream. We all scream for an ice cream. Ice cream, we scream. I always scream. Yes, mwirori no hata barira ya Ovoro TV. Ice cream, you scream. We all scream for an ice cream. We no vote kuga Tang Twisters. No vote kuna oraka rurimi. Yes, Jesse, weta kwa atia? Ntawa Dixon. Ntawa Dixon. Wa maingi. Dixon wa maingi nawe. Boniface Masharia. Boniface Masharia. Ndio nienda to the set ya Tang Twisters. Nienda mone kana nimuko nyitanithia. Nimuko vota kunora ndwe. Kunora rurimi. Nienda musokire ovuva kwa. Okay. Ice cream. Ice cream, you all scream for ice cream. Yes, mwirori, eno ni Ovoro Mtaani. Nono watu diete nambere, toke kusaka mawani na mende kivya ma aikari aembu. Ya weta kwa watea? Benjamin Karani. Eto kwa Benjamin Karani. Riu Mr. Karani, nienda kukuvoya, otuwe kwa kusperera letwa Karani kuma, demwere ya vuva, okete ya mbere. I-N-A-R-A-K. Tobi rurenge? N-I-M-A-R-A-K.